Asante sana kwa wale mlio subscribe kupitia katika YouTube channel yetu. Hii ni The City TV, tukikuletea habari mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Mtazamaji, kama unavyoendelea kuitizama michuano ya Kombe la Dunia 2022 inayoendelea katika viwanja vinane nchini Qatar, huku mataifa mbalimbali ulimwenguni yakizidi kuonyesha na uwezo mkubwa wa uwekezaji na kuandaa timu bora ili kulitoa kombe hilo. Maswali mbalimbali yameendelea kugonga nyoyo za watazamaji, hususan baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii kuhusu wachezaji waliozaliwa Afrika na kuzichezea nchi zisizo za Kiafrika. Miongoni mwa wachezaji hao ni Timothy Weah, mtoto wa mwanasoka wa zamani wa kimataifa na rais wa nchi ya Liberia, George Oppong Weah. Mtoto huyu amezaliwa Brooklyn nchini Marekani na kupewa uraia wa nchi hiyo. Wachezaji wengine ni Galankuol. Mchezaji huyu analiwakilisha taifa la Australia na ni mzaliwa wa nchi ya Misri. Awa Mabel, yeye analiwakilisha taifa la Australia katika mashindano hayo. Licha ya kwamba mchezaji huyu amezaliwa nchini Sudani ya Kusini, na hapo awali mchezaji huyu alikuwa katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya. Mchezaji mwingine ni William Carvalho. Yeye analiwakilisha taifa la Australia, licha ya kwamba mchezaji huyu ni mzaliwa wa Luanda nchini Angola. Musa Bukeda, yeye analiwakilisha taifa la Qatar na ni mzaliwa wa Khartoum nchini Sudani. Boalim Kauki, yeye analiwakilisha taifa la Qatar japo amezaliwa nchini Algeria. Mchezaji mwingine ni Thomas Deng. Yeye analiwakilisha taifa la Australia licha ya kuwa amezaliwa Sudani ya Kusini na kukua katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya. Mchezaji mwingine ni Kenu Bakus. Mchezaji huyu analiwakilisha taifa la Australia katika mashindano hayo licha ya kwamba mchezaji huyu amezaliwa nchini Afrika ya Kusini. Ismail Kone, huyu pia analiwakilisha taifa la Canada katika mashindano hayo licha ya kwamba mchezaji huyu ni mzaliwa wa nchi ya Ivory Coast. Mchezaji mwingine ni Amadou Onana. Mchezaji huyu anaiwakilisha Uberigiji katika mashindano ya Kombe la Dunia 2022 licha ya kuwa mchezaji huyu amezaliwa Dakar nchini Senegali. Blair Embol, mchezaji huyu anaichezea timu ya Uswisi nchini Switzerland, licha ya kwamba amezaliwa Yaounde nchini Kameruni. Mohamed Muntale, yeye analiwakilisha taifa mwenyeji wa mashindano hayo nchini Qatar, licha ya kwamba amezaliwa nchi ya Ghana. Mchezaji mwingine mtazamaji ni Steve Mandanda. Mchezaji huyu analiwakilisha taifa la Ufaransa licha ya kwamba amezaliwa Kinshasa nchini Kongo. Mchezaji mwingine ni Danilo Pereira. Yeye analiwakilisha taifa la Ureno licha ya kwamba amezaliwa nchini Guinea-Bissau. Yusuf Moukoko, yeye analiwakilisha taifa la Ujerumani, mzaliwa wa Yaounde nchini Kamerun. Eduardo Camavinga, yeye analiwakilisha taifa la Ufaransa katika mashindano hayo, mzaliwa wa Angola licha ya wazazi wake kuwa raia wa nchini Kongo. Mwingine ni Ansu Fati. Yeye analiwakilisha taifa la Hispania, mzaliwa wa Guinea-Bissau. Mchezaji mwingine ni Alfonso Davis. Yeye analiwakilisha taifa la Canada licha ya kwamba yeye ni mzaliwa wa Budubulam nchini Ghana. Usisahau kusubscribe katika channel yetu kwa habari zaidi.